Kwa majina naitwa Fatuma Issa Suleiman, ni mchezaji wa timu ya Taifa ya Tanzania ya Twiga Stars. Tupo hapo kambini, tumeingia leo kwa ajili ya kujiandaa kwenye mashindano au mechi ya kuqualify Olympic na South Africa tarehe 23. Tuko vizuri na naimani tutafanya vizuri. Wa Tanzania endeleeni kutusupport na tutawaonyeshia kwamba sisi tunaweza. Asanteni.